Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii Joni, natokea kampuni ya Edukea. Tutakuwa leo katika somo la uraia na maadili, darasa la sita, mada ya kutii sheria na kanuni. Tuangalie kwanza maana ya kutii sheria na kanuni. Maana ya sheria. Sheria ni kanuni ambazo zinaanzishwa na jamii ili kulinda na kuhakikisha kufanikiwa kwa shughuli fulani bila kujali raia wengine wanapenda shughuli hiyo au la. Unapoambia sheria ni zile kanuni ambazo zimewekwa ili uweze kufikia malengo fulani bila kujali kwamba raia hicho kitu anakipenda au akipendi. Pia sheria ni kanuni ambazo zinatawala taratibu za kufanya uamuzi na utekelezaji wa majukumu fulani. Pia vile vile sheria ni kanuni ambazo zinatawala taratibu zote za kufanya maamuzi na kutekeleza majukumu mbalimbali. Sheria hizo ndizo zitaongoza katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali na utoaji wa maamuzi. Sheria zinapaswa kutiiwa na kila raia kutoka ngazi ya familia hadi kitaifa. Unapoambiwa sheria, kila raia anapaswa kutekeleza kuanzia ngazi ya familia hadi taifa. Maana sheria zinaanza kutumika katika familia ya baba, mama na watoto wake, au baba na watoto wake, sheria ambazo zinaongoza katika familia yao hadi kufikia ngazi ya taifa. Sheria zimetungwa kwa madhumuni tofauti. Miongoni mwa madhumuni hayo ni kuweza kuongoza familia au taifa husika. Zimetungwa ili kuhakikisha amani, upendo, furaha na maelewano katika jamii. Vile vile sheria zimetungwa ili kuweza kuhakikisha amani, upendo, furaha na maelewano katika jamii bado yanaendelea kudumu kwa wakati wote. Unapofuata sheria uwezi ukavunja amani, upendo na maelewano katika jamii inayokuzunguka. Vile vile sheria zimetungwa ili kulinda rasilimali zao. Vile vile sheria zimetungwa ili kuweza kulinda rasilimali zetu. Unapoambia sheria inasimamia kila jambo. Kwa hiyo katika sheria kuna baadhi ya sheria ambazo zinaonyesha utunzaji wa rasilimali husika. Misingi ya utawala wa sheria. Utawala wa sheria huwawezesha washiriki wa jamii fulani kutii sheria na kanuni. Baadhi ya kanuni na sheria zinazowasilisha hapa nchini. Hizi sheria zimetungwa ili kuweza kutuongoza. Kwa hiyo kama zimeweza kutuongoza, kuna misingi ya kuzingatia ili kuweza kutunga sheria hizi au kufanya utawala wa sheria. Hauwezi ukawa na utawala wa sheria bila kuzingatia misingi ya utawala wa sheria. Jambo la kwanza, kuheshimu haki za binadamu. Mifano haki hizo ni pamoja na haki ya kupata elimu bora, haki ya kupata chakula bora, haki ya malezi sahihi, haki ya maisha, haki ya kuheshimiwa, haki ya kusikilizwa, haki ya kulindwa na haki ya kupendwa. Kila mtu kwa kuzingatia sheria ana haki za kupata elimu. Haijalishi jinsia gani, wote wana haki za kupata elimu. Haki ya kupata chakula bora, kila mtu ana haki ya kupata chakula bora. Sio mmoja anapata chakula kilicho bora, mwingine anapata chakula kilicho bora. Haki ya malezi, kila mtu ana haki ya kulelewa katika malezi bora. Haki ya maisha, kila mtu ana haki ya kuishi. Haki ya kusikilizwa, kila mmoja ana haki ya kusikilizwa na kuweza kutoa maoni au juu ya kile kitu ambacho anakielewa.
haki ya kulindwa na haki ya kupendwa. Kila mmoja ana haki ya kulindwa kuhakikishiwa usalama wake katika eneo analoishi na kupendwa. Kuwepo kwa vyombo vya kulinda haki za binadamu Tanzania ina mashirika ambayo yamejitolea kulinda haki za binadamu. Wakala au taasisi, bunge, mahakama, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, TAKUKURU, tume ya haki za binadamu na utawala bora, chama cha watu wenye mahitaji maalum na vyombo vya habari. Hizi ni baadhi ya taasisi ambazo zinahakikisha utunzaji wa haki za binadamu. Kudumisha amani na usalama wa raia. Katika kutekeleza majukumu ya vyombo, majukumu yao, vyombo vya ulinzi na usalama vinatakiwa kuheshimu haki, kuheshimu sheria na kuepuka ukiukaji holela wa haki za binadamu. Katika suala hili, raia wote wa Tanzania na vyombo vya habari, vyombo vya usalama wanatakiwa kutii sheria na kuzingatia haki za binadamu. Kutoa fursa sawa. Serikali inayoheshimu sheria inazingatia usawa katika kutoa huduma za kijamii kwa raia wake. Inaeleweka kuwa kila raia ni mwanachama sawa wa jamii na kwa hiyo anastahili huduma sawa za kijamii kama vile elimu, huduma za afya na maji safi ambayo humwezesha mtu kuishi maisha bora. Kama vyombo vya serikali vinaruhusiwa kutoa fursa sawa katika jamii, kila mwananchi apate fursa iliyo sawa na wenzake, kuanzia kwenye huduma ya elimu, huduma ya afya, maji safi ambayo atamwezesha kila mwananchi kuishi katika maisha bora. Kuhamasisha jamii kutii sheria za nchi. Ili kujenga jamii yenye nidhamu, ni muhimu kutumia njia mbalimbali za kuhamasisha watu kutii sheria za nchi. Kutii sheria za nchi. Njia hizo zinaweza kujumuisha zifuatazo. Njia ambazo zinaweza kufanya kutii sheria za nchi. Njia ya kwanza, utoaji wa elimu juu ya umuhimu wa kutii sheria. Hii inaweza kufanywa kupitia vyombo vya habari, mikutano ya hadhara, mabango, maigizo na matangazo ya umma. Raia walioelimika wana uwezekano mkubwa kuepuka kupata shida zisizo za lazima, kudai haki zao, kutekeleza majukumu yao kwa amani, kujenga nidhamu kazini, kuzuia uhalifu na kufanya shughuli mbalimbali kwa lengo la kufikia malengo maendeleo ya jamii. Unapotoa elimu, raia wote wanakuwa na uelewa jinsi ya kutii sheria na kanuni. Kwa hiyo pale ambapo wananchi wanakuwa wanaelewa namna gani ya kutii sheria na kanuni, namna gani ya kuweza kuongozwa katika jamii, namna gani ambao wataweza kuishi vyema katika jamii, hii inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufikia malengo ya jamii husika au kuweza kuleta maendeleo katika jamii husika, kwa kuwa wananchi watakuwa wanafanya mambo ambayo yanastahiki na sio yale ambayo yanavunja maendeleo katika jamii. Utekelezaji mzuri wa sheria wakati viongozi wanapotawala kulingana na sheria za jamii fulani. Usaidia washiriki wake kuelewa jinsi sheria zinavyofanya kazi. Unapotekeleza vizuri sheria wakati wa utawala wa kiongozi, hii husaidia wanajamii kuweza kuwa na uelewa mkubwa jinsi ya utawala katika jamii yao husika wanayoishi na kujua namna gani wanapaswa waongoze. Maazimisho ya siku ya sheria. Hii inawezekana kwa sababu siku ya sheria, wataalamu wa sheria hutoa maelekezo juu ya uwepo wa sheria tofauti, jinsi raia wanaweza kuzitii, jinsi raia wanaweza kuzitumia kufikia haki, jinsi ya kutatua migogoro katika jamii kwa kutumia sheria. Kwa hiyo katika siku ya maazimisho ya sheria,
wataalamu mbalimbali wa sheria wanakuwa wanatoa elimu kuhusiana na umuhimu wa sheria katika jamii, jinsi ya kuishi kwa kufuatana na sheria. Kwa hiyo inasaidia kwa kiasi kubwa wananchi kuweza kujua sheria zinazowaongoza katika jamii yao husika. Vyombo vinavyosimamia sheria kutoa haki. Vyombo vinavyosimamia sheria kutoa haki. Hapa katika utoaji wa haki kupitia vyombo vinavyosimamia sheria, inabidi kila chombo kitoe haki kulingana na utekelezaji wake. Mahakama ni chombo kinachohusika na kuhakikisha haki nchini. Ikiwa mahakama itatoa haki kwa wanajamii, watajiamini na kutambua thamani ya kuitumia kumaliza mizozo. Kama mahakama itafanya kazi yake inavyotakiwa, itasaidia sana wanajamii kuweza kujiamini na kufikia malengo yao katika jamii wanaoishi, kwa sababu watakuwa wana uwezo mkubwa wa kupunguza migogoro inayojitokeza katika mazingira yao ya kila siku. Matumizi ya sheria na kanuni katika mazingira mbalimbali. Jamii yoyote iongozwe na sheria na kanuni ambazo zinaiwezesha kujenga jamii hiyo maadili ambayo inadumisha amani na upendo katika mazingira tofauti, kwa mfano nyumbani, shuleni, barabarani na mahali pa kazi. Matumizi ya sheria na kanuni katika muktadha wa familia. Kwa namna gani sheria na kanuni zinatumika katika familia? Kila familia inakuwa na kanuni inaongoza katika kujenga nidhamu. Kwa mfano, wazazi au walezi kawaida huanzisha sheria na kanuni zinazotambua haki na majukumu ya kila mwanafamilia. Katika kila familia, kwa kutambua sheria na kanuni za familia, tunaweza kuona jinsi gani majukumu au yamegawanya katika familia husika. Kila mtoto au kila mtu katika familia husika watafanya kazi kutegemeana na haki na kutegemeana kanuni na sheria zinazoongoza familia hizo. Mfano, mtoto wa kike kuosha vyombo, mtoto wa kiume kuchota maji. Matumizi ya sheria na kanuni katika muktadha wa shule. Katika muktadha wa shule, sheria na kanuni husaidia shule kufikia malengo na maendeleo yake. Sheria za shule zinachangia sana ujenzi wa nidhamu kati ya wanafunzi. Kwa kuongeza, huwapatia walimu njia za kushughulikia changamoto zinazojitokeza wanapotimiza jukumu lao la kuwatunza na kuwafundisha wanafunzi. Sheria na kanuni katika muktadha wa shule ndiyo msingi mkubwa ambao unaongoza shule kuweza wanafunzi kuwa katika msingi mzuri. Maanake bila wanafunzi kuongozwa kwa nidhamu au sheria na kanuni, watakuwa hawaishi vizuri. Kwa hiyo ili kuishi vizuri, kuna kanuni mbalimbali ambazo zinatumika ili kuongoza wanafunzi hao husika. Kila shule ina kanuni kutegemeana na mazingira husika ya shule hiyo. Matumizi ya sheria na kanuni katika muktadha wa michezo. Katika muktadha wa shule, muktadha wa michezo pia huongozwa na sheria anuhai. Ili hizi zifanyike vizuri, ni muhimu kwa wale wanaohusika katika kutii sheria na kanuni za michezo fulani. Katika michezo, kila mwanamichezo inabidi atambue sheria husika za kuongoza mchezo huo. Kwa kuwa na ufahamu sheria na kanuni za kuongoza mchezo huo, inakusaidia kuweza kushinda vizuri, kwa kuwa hautavunja sheria za mchezo huo husika. Mchezaji wa mpira wa miguu ni lazima atambue sheria zinazomuongoza katika kucheza mpira wake wa miguu. Mchezaji wa mpira wa pete ni lazima atambue sheria zinazomuongoza katika kucheza mpira wake wa pete. Matumizi ya sheria na kanuni katika muktadha wa barabara. Matumizi ya sheria na kanuni katika muktadha wa barabara. Matumizi ya barabara pia huongozwa na kanuni. Kanuni za usalama wa barabarani hufafanua na kueleza matumizi sahihi ya barabara ili ajali za barabarani ziepukwe. Kanuni za usalama barabarani zinawasaidia madereva na
watembea kwa miguu. Sawa. Hizi sheria za barabarani husaidia kwa kiasi kubwa sana kuweza kupunguza ajali mbalimbali zinazotokea barabarani. Kwa kuwa watembeaji kwa miguu na wale watumia vyombo barabarani wanafahamu sheria za kuweza kutumia barabara kama inavyotakiwa. Matumizi ya sheria na kanuni kuhifadhi wa mazingira. Hata katika kuhifadhi mazingira yetu kuna sheria mbalimbali ambazo zinatumika kuhifadhi mazingira. Mchakato wa kuhifadhi mazingira pia unasimamiwa na sheria na kanuni mbalimbali. Uhifadhi wa mazingira unafanya kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Unapotunza mazingira leo, unaandaa mazingira mazuri ya kesho. Kwa hiyo tunapofuata sheria na kanuni za utunzaji wa mazingira, inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuwa na mazingira bora leo na kesho. Kuanzia kizazi cha sasa hadi kinachofuata. Matumizi ya sheria na kanuni mahali pa kazi. Matumizi ya sheria na kanuni mahali pa kazi. Kuna sheria ambazo zinawezesha wafanyakazi kutekeleza majukumu yao vyema. Kwa mfano, kuna sheria ambazo zinamsaidia mwajiriwa kudai haki yake kutoka kwa mwajiriwa, kwa mwajiri. Kama vile kudai sheria. Kuna sheria zinazomsaidia mwajiri kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya mfanyakazi ambaye amekiuka sheria hizo. Kuna sheria ambazo zinamuongoza mwajiri katika kutekeleza majukumu yake, na kuna sheria ambazo hutumika kumuongoza mwajiriwa pale ambapo anafanya kazi. Kwa hiyo zile sheria zinasaidia kwa kiasi kubwa kila mtu kuweza kujua haki zake za msingi katika hilo eneo la kazi yake. Kulipa kodi kwa maendeleo ya kitaifa. Kodi ni malipo ya lazima ya kifedha au tozo maalum inayotozwa na serikali juu ya mapato ya waajiriwa na waajiri, na pia faida ya biashara. Kodi inaweza kuwa ya moja kwa moja au isiwe ya moja kwa moja. Kodi inaweza kuwa kulipwa kwa pesa taslimu au kupitia kazi. Kushindwa kulipa ushuru kwa makusudi au vinginevyo ni kosa la jinai ambalo huvutia adhabu za kodi. Aina za kodi. Kodi ya moja kwa moja, kodi isiyo moja kwa moja. Aina ya kwanza, kodi ya moja kwa moja. Hii ni aina ya kodi ambayo hulipwa na serikali moja kwa moja na mtu binafsi, shirika au taasisi. Kwa mfano, kodi ya mapato kutoka kwa mshahara wa mfanyakazi. Kila mfanyakazi anayefanya kazi katika serikali analipa kodi. Kodi isiyo ya moja kwa moja. Hii ni aina ya kodi ambayo hailipwi moja kwa moja kwa serikali na mtu binafsi, shirika au taasisi, lakini badala yake hulipwa kwa kununua bidhaa au kulipia huduma. Kwa mfano, mtu anaponunua kitu kutoka dukani au hoteli, asilimia fulani ya pesa hupewa serikali. Unapoenda kununua au kuchangia bidhaa yoyote ile, ni lazima baadhi asilimia kidogo katika hela hiyo uliyenunua kitu iende katika serikali ili kuweza kusaidia maendeleo ya serikali. Faida za kulipa kodi. Kodi ndio chanzo kikuu cha mapato ya serikali. Kwa hiyo ni jukumu la kila raia kulipa kodi. Faida za kulipa kodi kwa serikali ni: faida ya kwanza, kuongeza mapato ya kitaifa. Mbali na kutumia pesa kwenye miradi ya kijamii, serikali hutumia mapato yanayokusanywa kama kodi kukidhi gharama za kulinda rasilimali zao. Fedha hizo hutumiwa kufadhili utafiti wa kijeshi, kisayansi na kuhifadhi mazingira. Fedha ambazo zinalipwa kodi husaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza pato la taifa, ambalo hili pato la taifa linaingizwa katika bajeti au matumizi ya serikali, na hivyo husaidia kupunguza matumizi mbalimbali yaliyokumbana na serikali kwa kutumia hela za serikali. Kwa hiyo utatumika kodi kama hela itayotumika katika matumizi hayo husika.
kuanzisha na kutekeleza miradi ya maendeleo. Mifano ya miradi ya maendeleo ni pamoja na uboreshaji wa ubora wa miundombinu ya maji, umeme, bandari, barabara, leli na viwanja. Ya ndege. Inapokamilika miradi hiyo inaboresha maisha ya raia. Kwa hiyo miradi mbalimbali inapokuwa vizuri na hivyo maisha ya raia nayo uweza kuwa bora na kuwa mazuri. Kwa kuwa baadhi ya vitu vinapatikana kiurahisi au baadhi ya usafiri wanasafiri vizuri bila ya shida yoyote. Kwa hiyo kama wananchi wanasafiri vizuri wanapata huduma zao kamilifu, inakuwa wameboreshwa maisha yao. Malipo ya mishahara na pension. Kodi inawezesha serikali kulipa mishahara na posho kwa wafanyakazi wa serikali na pension kwa wastaafu wa umma. Kupitia kodi mbalimbali inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kulipa mishahara kwa wafanyakazi ambao wameajiriwa na serikali. Na vile vile usaidia kuwalipa wafanyakazi walioajiriwa na serikali wakati wamestaafu pension zao. Kuboresha ubora wa huduma za kijamii. Kutokana na kodi husaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuboresha huduma mbalimbali za kijamii. Fedha zinazopatikana kutoka kwa ushuru pia zinatumiwa na serikali kutoa huduma za kijamii kama vile huduma ya afya, huduma ya elimu, huduma ya maji, huduma ya umeme na miundombinu ya ujenzi. Huduma mbalimbali katika jamii huweza kuboreshwa kutokana na kodi mbalimbali zinazotokana na wananchi husika. Zoezi. Nini maana ya neno kodi? Eleza aina mbili za kodi. Sema mambo matano ambayo yanaonyesha umuhimu wa kulipa kodi. Je, ni aina gani ya ushuru ambao unaweza kuwapa watu ambao wanakwepa kodi? Jibu maswali yafuatayo kwa kuandika majibu sahihi ndani ya kijitabu chako cha mazoezi. Orozesha kanuni na haki za binadamu zilizotajwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, ni faida gani za kujua sheria za nchi yetu? Katika Tanzania ni chombo gani au waraka unaoidhinisha maandishi hayo ya kulinda haki za binadamu? Taja maeneo matano ambayo sheria zinatumika katika kutekeleza majukumu ya kila siku. Andika kweli kwa taarifa ya kweli na uongo kwa taarifa ya uongo. Na basi andika majibu yako ndani ya kitabu chako cha mazoezi. Viongozi ambao hutii sheria katika kutimiza majukumu yao wanahimiza wanajamii kuheshimu sheria. Siku ya sheria nchini Tanzania inakumbukwa tarehe 5 Februari kila mwaka. Kulipa ushuru ni jukumu la kila Mtanzania. Nchini Tanzania miradi ya maendeleo haitegemei ushuru unaokusanya kutoka kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kutimiza majukumu yao wanahimiza wanajamii nchini Tanzania miradi ya maendeleo haitegemei ushuru unaokusanya kutoka kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Santeni.